Ngoleo pande huu sasa. Kita moto. Wao naweza. Wewe ngoa inama vizuri ngoe. Kangoa kwenye shina huko. Wewe ngoe, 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 ngoe. Sasa nakushinda nini? Ah. Yaani hapo ndo nakuja sasa. Mwanamke na mwanaume hawawezi kuwa sawa. Unaona kama yule kiweka nguvu zangu hapa nafikiri inanishinda hii. Bana dua ya mtu mwingine. Wende basi.